من بلادنا هذا حسوا نمبريباري بجوجل منوز حداري ريدن وسيلي هاروما ينسيا كوموز حسوا تانا هاروما لجيجي لها هايا شازن ونزون وزن شنغز هاليسي هاو كاني انسي ويشانج سيرو هاكومو لنسينا ما هاكومي شا نجاكو ناك الامام الخزالي كم تتيار هذا مدوكوانا Lingas Janua, Lingas Januas. Kwezwa tuku. Mbona? Ahurende. Janabe paskuwa wanruandi yao harimidaba. Eba waweza baruwande yao. Ngujwe maana. Batina tsemblu msha wangu. Meata. Shaminga mjoka wambisani kenda wapu ufanya nao. Iza baruwa kahumranti. Kabati ya jona zona kawona ya shida resist. Meata. Aisha tunga hindi. Randia tunarele mblu msha wangu. Mzunda rukuna siuha. Relezandro. Meata. Sha normal mema simunda wa mdea kusiwa, hema siwa kulala wa siwa. Ate maharibi jonjia, hanyo ndi sonjo le mevu, ya torato ngu hata. Se degulas, degulas plus ke la glas. Mata, eba adave ke maharibi ya viri. Ya buraka jasiwa le katalu hashiri. Kuranzo laba, kuranzi. Mata, munu ke solisyon. Eka sa handi so uranfle. Mbuto mdaza, umka uso pande, mbuto fan halinja. Mkoso pande ngobano, apakoso mkoso pande, ngujweziia. Apakati kumla wo, nguro marungo, mja siwa. Afu mimi, njajushila ni sporte marungo yao. Mechabambo kaya! Ah, d'accord. Aya apu mba yetangbo ngurambiyo. Wanrome wa maana, wane, abari mrongo zao ni. Aye maana rongo zao si isi hindi, limadha. Baya, wanruwalwe guna inu. Heni aloola, natungo visha uka, hai, henza! Anga mlalo tika mama ama mdu ya pata machine. Ya unguwa umiri brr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 
hashiri ibaweka hasi uhayufanya ikangi hashiri ngurumfleka hasi uhayufanya chaweka uhayuranduzi amama seratsindani vanu wanzoke namrumsho kokono tabu auke kudwede ziwa auke kurema karjahara ashaba nakazi jazabu nasloja hawangu ngamisuruka etidele makudofanyiwa izama izi Zanuwezo pia rizienshi, ribiwa, rilazwa mwonze, noka rijaroho melewa, asiyaka. Abo, juzika lima jini na stahamili, mwanyasi baho ya vore jemdo mshero no bango shue owa siwaraniki wao. Minja joshida ni bakishu yao, afu mimi tena bekanyimu ambao kana nirejei, yekala olambu na mwende, kambo chinda ya kena iso diazeli, iso asha gazuali, asha sporte marongo ya hemza deola. Letale delo, atrape le gorge. Il faut pas mbrinya de batsidam mimi tina ushida nikia ah le talet de l'eau attraper le gorge il faut parler je peux répéter le talet de l'eau attraper le gorge il faut parler fermez-moi baimba chama boro mewa mana owane d'accord et wahandani wahandani de limono wa namkaneza rongo hizo ah zabri njo kama la honi hai Ngijuka hangala, ewa vili. Ewa vili ndo uhanzwa hanziza. Mrumo uhanzwa hanziza, wakajwa seza nrungo hunduni ya. Ewa rarunde ujulo tabu bo mrumushe ngujose tabu za haho. Katato uramchu todo jenda, wejawe pemba inruye daza eje hila. Kwamba wangwa, ya mamabani hatu. Meata, awa uwarende. Kamu wakonsu amema bango. Mbuzi pihwa zelehwa kwa tujo zilazirani. Haumbe liwe miliroho uvyoporo. Habunguze sangisairoja ambye mkumishale kwa katisayero. Kuma nama. Aina mriyada la shariri. Ula mrulo nama. Jambe kamdwa lola. Olewa. Ah. Alafu o watu shibalia. Anishinia ni mriwe kweka shibalia. Wa. Ila nuhusi. Mtu mamwe. Kanga wina daho hifo umbale shariri ubabe. Meata. Esiki lanu alhaji. Wabala shariyo. Omjiwa hahodo mjiwa hangu. Babajani, mbabajani. Sida pocho njuwa. Tape Google, utape. Kadami, jeside jongo joko nchonga nini ende mdono. Mdongo hindi. Ha, sora faza mdumushe. Wabla bila rasuli yeside rongo joko nchonga. Omana zumbe. Yo, nchonga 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 nchonga. Dako, ayonrongwe yane? Ewane, zewe nusha bondeni. Ah, bondeni. Umustakera hau? Halele posholado ka bonde kabajado ka zengozinu abazi dingo rengwaze baliloze tamat sha ikamrunga na zonongo zonne abo imparfait hamade hlo na sha dungo hamba abo direct o paradis basewan romme wa za
kuti choshinda yakani zopia chavo yetwa zingara nzima mengoni mwao wetwa doli manoma abo mdrome mtukufu wetwa doanzi ze mdrumsha no manziza abo mdrome mtukufu wetwa kane rumbi naisha homu judaze tabuzaha abo mdrome mtukufu eni bangwende wetwa balamna abombo balamna pera balamna embe we hijoro monopo choni bombe zao asa mna pera choi sabuzi anongo waza ambapo pia kanoshi darikemizo Chatu kaza nungo yuzo zonu neba kemrumza demzima Yonre mrumolo nzondo ngo yuzo duna ariloni yu inu Abu mana abu kubaluno jemrumisha ya urishile nyo sewa mrumdu hazi ha? Baa tindami ya ina hali Kaketu anzari roheba Meata Yebe maane mba nyasa tuanzari joda huni ndogo yihindi Emaana mnyezi mgu hamba jitahe Indi mana weka wanga abu mana mumbeni ya mbukana Hamba emekite Yani stadir Anze uhuanzo Vanuwe na mahadisi ya hana termo, ani ya hana antre parantezi. Eme kite. Meata, ebe avo dictionary hindi ni njoko parse signifikasyon ya yavo. Mbunende avo dictionary hata kana paresha eme kite. Eme kite yungi ya rema dictionary ndai. Lea jezu. Lama ome. Lea nki. Takriban mahaku mewashai unu nga selema nyasi ya kahunula ya Faransani, waja uhenu na ulvomeha humasiwani. Na evu ya henda kamti tayari hazo mduka wana. Kamti tayari hazo mduka wana. Kamti tayari hazo mduka wana. Waja u ngodu na uronesa hena mnainu. Membeladina hadha haswa. Na mprepare miguguma. Na uzihadari, redi nwasili ya harumwa yensi ya kumori. Haswa tana harumwa li jijila haha ya. Shazi mwenazi unazin shanga za halisi haukane yensi uyeshanji. Ziwa hakumori nga sinama hakume. Sha njako ndake al imamu al khazali. Alekeze yensi hamade namna mwona o. Unde reporo ya haha ya. Komar Inde direksyon yenda hula mjini moroni Unu haha ya kwezi Komaro komaro Alhamdulillah Fila Shukranillahi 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 Karshukurewa alhaji alhimamu Alhimamu Imamu alhazali Mashallah C'est la première fois Wajahu wahim hau shukuri ya himhum wahe dola Hei اختلافو بكايا وهاكانيو هاوشيدا يا قابلي زي أحلي زينو يازي جامي هاون تيبيا يازي جيمي سبحان وزيما إلي يبي إكي جولي وشكرا مع السلام إمام وزالي أثماني بانا هاري هاري رنجيزي انتحاد ما شاء الله فورسة نوكو موري كويزي مناو نوكو موري نوها يمجيني نوكي سيامانغا سيباري C'est la première fois qu'on mord. Coucou. Baby, we're sounding the bomb with my soul. Got water in my toe. Try what it was already money, so it is not so now we so. Jeffine Bahari. Kojo tina fiki nolishe bahari Dami na yeho mwari yeshida hari Rike no tajiru wa nyumba na magari Na rike na mo minaweri home Nilola nenje mazana turiwane Entu nijo utampele maisha ya Narjo tanganye dunya pia ziwane Zangu na mwari